Mbona ustadhi huzungumzii masala haya masala gani? Sikiliza kwa makini. Saingine mimi sijamkosea babake mume. Sijamkosea mamake mume. Yeye ndo amenikosea na mume akaja akanilaumu. Badala mwenye makosa mamake na babake hawalaumu wazazi wake wanalaumu mimi na mimi sijawakosea. Nikamwambia hilo tu. Nikamwambia hata mimi sitowalaumu wazazi wangu wakati mke wangu amekuja kunishtakia. Na mimi nina hakika 100% babangu hako kwenye haki wala mamangu hako kwenye haki. Simpi haki mke wangu mbele ya babangu, mbele ya mamangu nitamlaumu yeye. Kisha ni wakati nikiwa na yeye namwambia kwa upe, mke wangu, najua wewe hujawakosea wazazi wangu, najua wazazi wangu wamekukosea, lakini siwezi kuwaudhi wazazi wangu kwa ajili yako wewe, kwa sababu wewe ukinikasirikia sikosi pepo ya Mungu, lakini wao wakinikasirikia itaweza kuwa ni sababu ya mimi kukosa pepo ya Mungu. Kwa hiyo mimi naomba msamaha on behalf of him, kwa niaba ya wao mimi nakuomba msamaha, tafadhali mke wangu, kwa unyenyekevu, kwa kila upole, wasamehe wazazi wangu. Najua wewe huna kosa lolote, na hata wewe ula ungeniambia, na wewe nakuambia, siku wazazi wako wamekushtakia kuhusu mume wako, mlaumu mume wako mbele ya wazazi wako. Na hata ukijua kwamba mamako mbatili, ukajua babako mbatili, hampendi tu, humsingizia hili na hili, kisha rudi mwambie mume wako, mwambie mume wangu, najua hujawakosea wazazi wako, ni wao wamekukosea, lakini pale singeweza mimi kuwakosoa wazazi wangu wala haitotokea, na kuomba kwa niaba ya wazazi wangu wasamehe. Na mimi na kuomba msamaha kwa kuwa pale nilikutia wewe makosani, mbali ya kuwa najua wewe huna makosa. Ya salamu, ya salamu, ngalia wazazi. Sio, baba, nyi huyu mke mwanamke hamumpendi tu, nyi huyu mwanamke mwamwonea wivu tu, mke hajawafanya lolote. Wewe huna adabu, wewe huna heshima, wewe huna murua. Usikubali kuwakosoa wazazi wako kwa ajili ya kiumbe yoyote mbele yao. Wape wazazi wako haki, baadaye mrudie yule ule unaijua amedhulumiwa na wazazi wako, kisha na wazazi wafuate kwa kiwao. Mbe, baba, jua Mwenyezi Mungu ajua ukweli. Ingawa mimi nimesema wazazi wangu haiwezekani, wazazi wangu hawakufanya, wazazi wangu, lakini Mungu ajua ukweli. Mimi kuwatetea mbele ya mtu haimaanishi kwa Mwenyezi Mungu ukweli utakuwa ni ule ulosema mimi. Ukweli ni ule uliofanya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kio mumemkosea, rudiani mu. Wewe utuamini sisa? Mimi nawaamini sana. Lakini nawaeleza baina yenu nyinyi na Mola wenu babangu. Na kueleza baina yako wewe na baina Mola wako mamangu. Ukiona amekuwa mkali, samahani, sija, narudia tena, sijasema wewe una makosa, la. Lakini tusiwakosee wazazi.